Lagi. Machengo. Mbona simujira ya kipo pole na bangasi. Hapo kitu saa. Mheshimiwa mwenyekiti wangu wa CCM. Wakata hii ya Maongole. Pamoja na wanaokusaidia kazi wenzako matawi yote. Mheshimiwa katibu wa CCM wa vijana wa wilaya hii ya Njombe, Mheshimiwa diwani wetu wa kata, Mheshimiwa diwani wa tarafa hii ya Makabaku wa viti maalum, kaimu mkurugenzi na wataalamu uliogozana na mimi, mwenyekiti wetu wa serikali ya kijiji, pamoja na wenzako wanaokusaidia kazi katika vitongoji vyako katika kijiji. Ndugu yangu Radio, diwani wetu mstaafu, wazee waasisi wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa sana mabalozi na wananchi wa hasa, nianze sana kwa kumshukuru Mungu ambaye leo ametuamsha salama, ametufikisha salama. Tunasema jina la Bwana lipewe sifa sana. Amina. Mwenyekiti wa serikali ya kijiji, nikupe pole kwa msiba mnayopata katika kijiji chetu. Nami mbunge wenu tuko pamoja, poleni sana. Jambo la kwanza ni washukuru Goma, mmepiga hapa. Sasa nikaanza kujiuliza, hii ngome inaitwaje? Kapulila? Au inaitwaje? Kapulila, Kapulila. Inaitwa Kapulila. Maana na mimi nikaona hata hai kabisa na mimi tikisika. Na mimi cheni jamaa kwa mkitu. Asanteni sana. Unajua ndugu zangu mwenyekiti, unapoingia nyumbani kwa mtu ukaona nyuso zake hana furaha, amebaki amekunjamana, na sogu ugali siwili ya kautaa bea nimea jibu. Hey. Sasa hapa nimefika na wenzangu na viongozi wenzangu, mmenipokea kwa nderemo na jema na nyuso zilizokunjuka kumpokea mgeni. Na kushukuru mwenyekiti na wananchi wako, asanteni sana kwa furaha ya kumpokea mgeni. Nyewe tuongeze, asanteni sana. Mmetoa taarifa hapa kwenye risala yenu. Baada ya taarifa mkanipa zawadi, na zawadi zingine zimekuwa na maneno. Sasa tumeona hii ni zawadi ndogo tu na kadhalika. Sasa mimi najiuliza, zawadi kubwa inakuwaje? Na ndogo inakuwaje? Hivi mpaka unakaa mnafikiria kwamba tumpe mgeni zawadi mbunge wetu? Kufikiri peke yake ni zawadi? Kufikiri mwenyekiti? Maana umefikiria alafu umetafuta zawadi mmenipa. Nawashukuru kwa zawadi zote mlizonipa. Mungu awabariki sana. Asanteni sana, asanteni sana. Na ndio maana zawadi nyingine nimeona nianze kula hapa hapa. Amina. Semeniona nimekula ndizi hapa. Nimekula hapa hapa. Ndizi nzuri, yani nami napendeza na tamani kuanza, nikaona nianze hapa. Kabla hata familia yangu mke wangu hajaipokea kule, nimeona nianze hapa. Mwenyekiti nakushukuru sana. Lakini nanyi wataalamu mliongozana na mimi, nikaona mna meza meza mate, jamani, unasema akazawadi atawagawia kidogo, ila kuku naenda kula mwenyewe na mbuzi na mayai. Sikuona mengine mayai, mengine maharage haya ya kwako. Ndizi tawagawia kidogo.
angalia zilivyo hivyo kule tunavyopendeza. Ni baa tunoku cha sabeni sana. Asante sana. Ndugu zangu, nimetoa taarifa ya kuishukuru serikali.